Kwa mnasikia wapangaji wangu? Naam, naam, naam. Nie kuita hapa kwanza na wapenda nje ndani. We sana. Acha bwana. Na kwenye biology kuna kitu kinaitwa recycling. Recycle bin. Yes, mmenipa hela ya kodi, mkanipa mimi. Mimi nawapa kama bia. Mkipata hela mtanipa mimi, nitawapa kama bia. Recycling. Na nimewaita hapa niambie changamoto zote ninazopitia kwenye nyumba yangu. Sawa sawa. Mimi kwanza nina tatizo la muda mrefu sana baba mwenye nyumba. Na matatizo ya muda mrefu ndo ninayapenda. Napenda kuyatatua. Basi naomba unisikilize. Mke wangu Stella ananisaliti sana, ananichiti sana. Sijui shida nini na nampa kila kitu. Sikia. Nimesema nataka matatizo ya nyumba, sio unyumba. Wewe mbona usikii sheria? Matatizo ya nyumba, sio unyumba. Asa umeona pale nyumbani pale? Ile chemba ina shida. Ukifunua ile chemba ile. Kwa nini ufunue chemba? Ushasikia ni chemba, kwa nini ufunue? Ile inatakiwa upitishe bomba kwa chini. Uipitishe kwa chini wewe ni mondi. Mondi pekee ndio anaweza kupitisha kwa chini. Achana na chemba. Ushasikia chemba, kwa nini unataka ufunue? Au ndio chemba squad? Asa basi nani achana na chemba. Umeona ile sing body? Sing body. Ile na shida inatakiwa uweke sing body kwa sababu sauti za kule zinakuja huku kwangu mimi hapa. Sasa umeshasikia sing body, kwa nini sauti zisije wakati kusing ni kuimba? Kuimba mambo ya sauti, wewe sauti za busara Zanzibar. Yaani kwa mwana yeye anajiita mtu abandika bandua. Anauza gundi au? Yaani ukisema utulie pale nyumbani. Kwa nini utulia kati ili jiji utakii kutulia? Mbona unanichanganya? Yaani hata kama ukisema usiku utakasa ulale usiku. Ulali. Kwa nini nyumba yangu ipo maeneo gani? Ilala. Kwa nini usilale sasa? Kweli. Nyumba ipo ilala wewe upate usingizi kwa nini? Lala kwa lala. Kweli. Nyumba. Kwa mbili mbili? Kwa mbili mbili. Imeisha. Sasa kwa nyumba mimi nina shida nyingine. Mbona chooni pale? Time imeharibika. Yaani inawaka waka inazima. Shida nini? Ah, sasa chooni waki vizuri. Wewe unataka uone nini ambacho ukijui kwenye mwili wako? Kuoga. Isaga lako ulijui? Ah, ujifahamu vizuri. Kweli. Oga uende ndani. Unataka kujichunguza nini? Au ushaingia Tabata? Hamna. Kuwa makini. Ta. Kuna magonjwa mengi ya zinaa mabaya. Sawa? Ndio ndio. Cheers. Sawa. Mimi ni mtu wa system muda mrefu sana. System muda mrefu. Mimi nafanya kazi shirika la reli tangu 1953. TRC. Hiyo ilifeli kidogo kupata A. TRC nimefanya kazi tangu 1953. Unajua ule msemo wa reli train inapita? Ule mbamba ndo mimi. Ndio mimi hapa. Mimi niko mbamba mpaka wakaniita mimi na chifupa. Kisa hii hapa hii. Mifupa. Kwa kweli. Weka maji yanakaa. Hapa. Maji yanakaa hapa. Maji gani ya? Maji gambo. Anaokaa hapa. Hatari, mimi na chifupa niita. Sasa. Sasa. Kwa mwenye nyumba. Bado changamoto ni nyingi sana pale nyumbani. Leta vitu. Kwa mwenye nyumba. Usiku kuna mipaka. Yesu. Ipio Tunduma au kule na Manga kule? Inamaanisha hivyo, yani kuna mipaka minyau. Ndugu zangu, chonde, msije mkawagusa hao paka. Hao ndo wanalinda mimi. Wanalinda hali na mali yangu. Tena kuna mmoja analiaga anasema, "Au!" Kama ana rap rap hivi. Huyo ndo paka rapa. Wanatulinda. Kama nani? Yule nani yule? Onesmo rupia. Wanalinda. Achana nao. Sawa. Hii. Fanya hivyo. Alafu wewe nyumba yako ile nataka niikate katikati ile kama keki. Pale zinajua kile chumba changu kile bado hakitoshi ujue hapo nataka kukata. Si ndio kipotoshi hiyo? Mambo ya toshi. Na nimekuchanganya hapo. Natia pale magic gypsum board pale na gawanya huku kwa huku, uona kwa chumba chako huku, huku na mtafuta mpangaji mwingine. Kweli. Nyie ni wapangaji na anayepanga ni nani? Mimi. Wewe. Kweli kabisa. Papa, napiga magic gypsum board, alafu tena sema zile rangi na zinahitaji nani? Revamping. Tia rangi nyingine. Kabla kutia rangi napiga nini? Nini? White skim wall put. White skim wall. White skim wall put ya magic builders pale napiga shoot, afu napiga na rangi. Amna fungus, amna nini. Safi kabisa. Tunakuwa naishi kwa nini? Kwa mapenzi. Kwa flaa. Kwa flaa. Sikia sasa, hii bili atakilia nani? Hii bili, au Bill Gates. Na niachia mimi. Mnadhani rekodi inatosha?
Na clear nini? Clearing and folding. Sina kampuni kama hiyo nini? Em clear. Nenda. Chioni mara moja. Chioni mara moja. Ah, nenda, nenda. Ila nyumba za ulisi. Yela izikagi kabisa. Cheki imeisha. And to beat that training number one is safe to go number B. Mpira ni haramu. Jamani haramu tena sina hata hamu. Jamani wametutoa uko namba moja tuko namba mbili saizi. Na waliotutoa ni finali ya Spain na England Euro. Niangalieni mpira ipo. Ila nachoshukuru Mungu tumetolewa na watu wa nje sio wa Tanzania. Hapo hatuwezi katu ratu hata siku moja. Yaani unasikia? Sema wanasogea huko na ndunga hapo. Sema mwanangu, tutafute hela. Mashiko mekundu kama waganga kudadiki. Ndio. Eh. Wewe tafuta hela. Mimi hapa hiyo hela nataka hela ndio nitafute miaka. Mimi sijatoka kuitafuta hiyo hela. Unatoka? Eh? Tafute majimama ni. Wewe sa story ambayo unanipa hiyo. Kuna mwana mmoja alifumaniwa na jimama. Akabambwa na washikaji kama sita hivi. Jimama la mtu. Jimama la mtu ghetto. Alichakazwa mwana alichakazwa. Ghetto hiyo mwanangu. Uona fanyaje huko? Allah. Njema zilikuwa ngapi? Njema zilikuwa sita kama anakuja kuokolewa na mwana huyu. Haiwezekani katu. Yaani njema zipo sita afu mshikaji mmoja peke yake mmoja. Hawezi kumuokoa. Lakini Mungu si yupo anataka kumuokoa. Ah, wala Mungu kuna vitu vya kijingajinga kama hivyo vya dhambi dhambi hivi. Au sike na acha mnaamua wenyewe. Lazima ufanyiziwe kwa sababu njema zipo sita huyu kwa mmoja hawezi kuokoa. Katu katu. Haiwezekani. Milele na milele. Milele mama yote inahusika hapa. Kwa sababu mbona jimama? Milele mama hiyo. Saa sita ilikuwa saa sita usiku wewe. Saa sita usiku? Jamba sita ilikuja saa sita usiku. Haiwezekani kama mzee. Hivi sasa kwa hiyo issue ni kwa mfano kama ndio wewe ndio sasa uko ndani humo. Na washikaji sita yanakuaje hapa? Mimi ndio nipo na jimama nilifumania. Umefumaniwa na jimama. Alafu jemba sita. Jemba sita. Night hiyo saa sita. Alafu na mtu kaja kuniokoa. Mwana. Sema wewe unajua yule mshikaji kajipangaje unajua? Awewa kuwa kuwa. Mwana kimwilijae kama chakongu mimi hapa. Kwa sababu ujue kama wakolea kuna kuta mtu mwembamba. Lakini kapigia combat humu kuna sugu. Kapigia kana nizile hama cha boxing nini. Wewe washikaji mwanangu wako sita. Afu wako uko wewe. Ya Mungu mengi ujue. Awezi sema Mungu hamna kwenye vitu vya dhambi. Awezi ujue kwa sababu mshikaji sema kwenye uko mimi. Anakoko wewe vipi hapo watu wama wako sita wana washakula sana chuma. Asa kula sana vitu vyao. Kama ni kusema ya Mungu mengi kwa sababu usipone kwa sababu Mungu anaingiaje hapo mwanangu wewe mwenye kwanza? Karate hela sio nataka kutafuta hela. Haiwezekani. Kwa mbona unaniweka huko?